siku ya kwanza alikuja anasema atinimkopesha vitu. Nikamkopesha mara ya kwanza. Mara nyingine alikuja akaiba vitu zangu. Huyu kijana huyu. Sikilizeni. Hata Biblia imeandikwa msipowasamehe wale wamtendao mabaya, Mungu hata msamehe pia nyinyi. Hakuna. Msameni. Mungu atawasamehe. Hakuna. Wasamehe. Sikilizeni. Mungu alisema Lazima tumsamehe ili aweze kuishi katika maisha yake hapa. Wacha tukamsamehe kijana ili aweze kuishi maisha yake hapa mzuri. Ama kuna jambo la kusema, wacha mwenye akuja akwambie makosa yake. Kuja mwenye kwa kweli unakiri uliwafanyia mabaya watu. Mkatulieni kwanza. Wache mwenye amwambie basi. Mimi nikisema labda mtaniamini. Basi mwenye mtubueleze. Nakubali kwa makosa yote niliyowatendea. Naomba unisamehe ili nami roho yangu itulie. Ilinibidi niende kujificha kwa sababu niliogopa ulimwengu unaniandama. Enyi wazazi wangu, naomba msamehe na sitarudia tena. Sasa nikidhani mmemsikia yeye mwenyewe ameongea yale ambayo yako katika moyo, katika roho yake. Na niko tayari kumsamehe kwa yale ambayo amewatenda. Labda uko na neno la kumwambia. Wacha yeye akamweleze. Lakini naomba mkeweza kumsamehe kwa yale yote aliyofanya kwa ajili yangu. Natumai mtakubaliana na mimi. Okay, sikia. Kwa ajili yako. We will kill him. How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Was grace that taught my heart to fear,
and grace my fears relieve. How precious, dear, that grace appear the hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. His grace has brought me safe thus far, and grace.